Yes, ni ndo mukeria. Ndo mukeria nyo mashabiki wangu. Huwa tawa MC Kambu mwana wetu mwana mwalimu na kuzunguka ni kabisa. Na nienda kwa zamano mutonge mwea nyo ndipo na mwafika. Mela tuambie mwaka wa 2022 kubikwa vitu vikete. Nitu hithi tatu ikwati ya ndeni wa mwondo mengi. Tuko wati ya ndeni wa sinu bingi. Tuko wati ya ndeni wa mwagandileo mingi. Na mwaka mbonye pio. Kana inyumu ya ndumakwa. Kana inyumu ya ndumakwa majina. Nijongo ya ndaindi ni mutonge mwea. Nikwithi ya tika waida. Nundu wa kwithi ya kukwiti kila nemo kwenye siyadi. Kune ngomana nemo ngamia ndeni wa sinu. Siyadi ni sienu. Tika waida. Ni kuona nya mwenda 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 na mwenda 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 ubitite kiasi. Huu ni chono waka masani ya maa huu mwende kuna nili. Nia ta MC Kambu. Ni mtu wengi ya mwea. Na ndimu ya na Asanti. Ndimu ya ni thank you. So nundu wa kwithi ya mwana netie wendo kala ni. Kwa lao onde. Maa nenga siyati. Maa tikala ni makunia siyati. Nile ni MC uo. Ndo mwende mwea. Nikwithi ya tika waida mungu kukia. Niendao kwa mwenye chati, niendao nga mwenye chati chakwa. Niendao indi wede wei MC wakwa wa chati. Tika waida, nikuwa na nyamundo simu kutambo ite, nukutambo ite wei waku, nukutambo ite. Kila chakweka, nda niendao pia Asanti. Alao ndeme da maa nenga chati. Alao ndeme da toa kwa tia tia chati ni. Ukambiti ya chati na ngoka. Na nga ukonia nesoke uwa mwyo. Niendao pia, ni mwbea. Na indi pia wea nangindo olo ni matungi ya mwbea. Nga langi meta, meka connection. Niendo kia tika waida kuiwa kwa kuilio uilio u kwa nwasimu ya nikao kwa nwasimu kia wai MC Kambu nane kwa namba ya kuli mungu flani na ambia wete ya wei MC nienda au kwa mungu niye chati nika nawe seri ya niko heta kwa kusio yu anduwa suma nenga na hii namba anduwa suma yaka connection niendo mwe ya ni mwe ya nundu wa mwe ya wendu musio nundu wa wendu wendu na kuwa na nyapio kata ni mutambo ete uyola mika ni mutambo ete MC Kambu niendo kia ni mwe ya nundu wa connection na ningi ni asana Asanti na inda nile tukito vinga mwaka niendo mwe ya mwaka wa 2023 nini situ kuna mwono wazio nini situ kuna mwono maingu nini situ kika sinu zio na sinu baile kapisa mwaka ni usibu ya 2023 kila tuna kuni ya 2022 onaye mwambiwa mungu 2023 yoto kuna sinu nisabio nipidi ya nini sinyumu ipo ni sawa. Ini sinyumu hivyo mwondo meza metro. Ini sinyumu hivyo MC Kambu. Agetha hai kona mwondo masiyo. Na ningipe slogan yela ndumia haya asia. The best of tomorrow I give it today. Ni kwa siata. Ni kwa siata. Kila kisiyo ndo no kwiki ya uni. Ni ndo kwiki ya mwondio. Uwambita chari ni chari. Ni ndo kwiki ya choko mwondio. Ni kanawe sethia ni kweta kwe kusiyo. Ni kanawe sethia ni kweta kwe kwa inu. Onaku. Uwe wimu ya ni onaku wa dimeke. Onaku ya ni wansiye. Kweli. Mwana uzu ya sawa, nicho wileta mwana mwailu, fasi ya uni MC Kambu, mwana witu mwana mwailu, mwana mwilunga, nito mwana mwela. Na hindi, wewetu asia, mwana mwailu vile mwane, isi nukukuna ambaye ulu, fasi ya nukuka kuna nyesa kabisa. Na hicho hindi, pia na wane na mwabea uwaonde, nikwithi ya, uka imotunga mwabea mbilia, tunga mwabea nungu wa kitu kiini. Nikanela kwa hiku wa kitu kitene, wisti yokani, nikano tunga mwabea. Nichungu asia hindi, ni mwabea nyonde. Ni na mwabia wako mwea Asanti nundu wako ni kutrusti wea wako wana kutrusti service ya kwa na kutrusti kila nika nga ye mwege neza na nga ye mwili kanda na hindi ni mwendea siku kumba ilu na mwaka mwa ilu wa 2023 tuwe kila mwaka hindi iyo nga ye utabio nga ye kaumu nga nwe seri ya nguwe tako kuzio na lame nasi ate kuambia januwa ni enda mwede mwesi yusi yendo nitu kuna official. Ukoka, ukamanda, kamanda namba kwa kitha ndwe na any connection lika Facebook, nita wa MC Kambu Facebook kwa lika wa unu kwele ya kila kia nchwa nde nukwele ya details isyo nde huna mbawa hili ya oba unu na kuweza kukusiyo na alame kita pia my watch video yenu nendo kumia namba hivyo kuhono hivyo tuwa kuhuna kuweza kwe sawa sawa kuhu 2023 tuwe ndo kuna sinu nyesa 2023 tuwe ndo kuna mungu na siyo na hindi nika noise hili ya nikuweza kwe sawa sawa nye kekati inye ando alama kwa
Kekatinya ndo amu na ngai shadi. Kekatinya ndo alamu wedi amu na mana kwa na pasi amano sini musio. Kekatinya ndo alamu wedi amu ndo ana kumi ogosi pasi amano sio kuna shadi na hisa. Tuweza tukoneti tuweza tukoneti. O wudi na mubya wonde mungu apiti ya. Ni munga mite na kwa na ni muona neti wendo mingi pio alani. Ni muende siku kumwelu na hindi. Na hii aimweka na hisa. Na imuone osio. Na alamu ya na shadi. Kuyambia January 2023 hindi. Duke webina kupigia MC kaa Kambu. Uuni mwana mwailu, mwana mulunga lu, tamulambela. Mwana otono kupigia kaa. Mwana hindi, ola, tuwa asiani, test yet. Yani no tati itonesa, agethi mwani mwosio. Na ano maka iki hivyo. Maka asi, mwana mwosini mwosio, nuko na asiati nesa. Uuni kolonu, duka imuni umupigia, na mwondo meza ama asiati tukona nesa. Na kuweza kuweza kwa sawa. Kwa hiyo mwige nesa, na imuni mwosio. Nebata ni kabisa na ni mota ambu te pio wupio. Mota ambu te pio. Ondo inywe mwendo mama ana na mwendo mama bata. Asanteni sana na Mungu wabariki. Thank you.